tuko hapa Ngong Race Course, the waterfront, na tumeingia ndani. Tumekuwa na issues kuingia. Nimekutana na mabeste wangu mazee, tumefanya nao kwa industry for 14 years. Wananiambia siwezi ingia na niko na tickets. So, but ni sawa. Tunasema ni struggle, yani ni kama 1963. Wazungu walikuja hapa wakachukua nchi yetu. Maumau wali have to fight mazee ndio tupate independence kwa our own country. Walikuja wakatupata hapa mazee kama wa Kenya, wakachukua highlands, wakachukua kila kitu. It's the same thing bro, na tutakuwa na hiyo freedom juu. The reason na stopiwa kuingia kwa hii event ni very obvious, yeah? But tuko ndani, si ndio? Mimi shida yangu ni moja tu. Nyashinski has to perform last. And that's why I'm here. Sijakuja kukose ni chaos. Nimekuja kuenjoy event. Adekunle, Melina anaitwa nani? Adekunle. Adekunle is my friend, yeah? And I proved it today. Adekunle. And the fight is not against poverty. The fight is against poverty, not against one another. Africa, the United States of Africa, yeah? I'm not fighting against Africans, I'm fighting for Kenyans. Wacha niwaambie ukweli leo. Hakuna venye Nyashinski ange perform wa mwisho na mnajua. Ajai happen. Adekunle ange perform. Adekunle ange perform wa mwisho. And you know it. Atunge shout, atunge make noise. That's why Nyashinski leo ana perform wa mwisho. But in the beginning, yeah? Tunasema luta continua. Every event itaholdiwa in the Republic of Kenya. From the billboard, tutakuwa na picha ya Otile, Major, Nadia Mukami, Sauti Sol, Waire Kubwa, and the visitors itakuwa ndogo. Kwa sababu, Sauti Sol wakienda Nigeria, they usually perform as the first artist. Na wala sinu wadogo wadogo wanakuja after Sauti Sol. So we are just saying, let us be fair, vile tunashia hii keki. Yeah? The way you treat us in our neighboring countries, they will lead to here. We want equal pay, we want equal and fair treatment. Backstage, wasani wote wakuena na space yao, wapewe heshima yao, yeah? So leo is a very historic day. Story nandilea pale nimeona, anaitwaje huyu? Huyo rapa mdema ametoka, Otile ameperform. But the most important historic thing ni Nyashinski has to perform last. I'm insisting because it has a connotation. It has a subliminal message. But to perform last in the showstopper. And truly, Nyashinski akona ngoma mob. Kabla nikiwa high school, Nyashinski alikuwa anasema tuendele ama tusiendele. So mimi nasema tuendele, yeah? So that's what I mean here. For no other reason. So nangi event is invited. I'm a event to perform. This is my first one in 5 years. Yeah? So that's basically it. Mm-hmm. You know, Maliza. Mm-hmm. Unasikia? That's what you are saying. This is Kenya. Unasikia wa Kenya? Na nimi ya sayuko hapa. We have been hypnotized. Hii ni ukoloni mambo leo. We have been hypnotized to believe that they are better than us. They are brothers, but they are not better than us. Because the radio, the TV, the matatu, the DJ, they play one song. My baby, my valentine, kila mahali. So, kuna venye tuko hypnotized. Yeah? To believe that they are better. They are not. We are equal. Tulipwe equally. Tupewe fair and equal treatment. That's what we are fighting for. Tupatane parliament Tuesday. Kako na swali muulize. Did we expect to see you? No, I've not been paid. I'm very expensive. I'm here with six security men. Rikomond is the most expensive MC in Africa. I don't go to events where I'm not performing. Nimeleta value hapa, a lot of value. I'm not seeing kwa stage. Yeah. Nyashinski mwenyewe pia amekubali kwamba atapaform mwisho. Mimi siamini mpaka nione. When you mean treat kwa gate. Me, I'm very intelligent. Kwa nini anakataa niingie? Eh.
Na nchao nimepiga na Shiski simu nikamwambia bro, kama sio mwisho usipande, akaniambia sawa. Kwa hivyo amekubali kabisa. Amekubali. So lazima perform mwisho. It's a historic moment, very important. It's a it a determine tick. This is Kenya. Unasikia wa Kenya wewe? Only preso. Utaweza kuachieve revolution peke yako ama una plan kuwaka na wasanii wengine? Wasanii wajinga, wapumbavu, wamelala, wamekata kuamka. Siwahitaji. BN, Sauti Sol, you can go. Ndio alitumia hiyo. Uliona kitumia? Yeah, I don't need them, man. I don't need them. They're stupidly slumbering. They're mediocre. They're sleeping. Wananitukana, najibu kuwasaidia. I'm a comedian. Yeah? Siwahitaji kido. Ndaifanya one man army. Na itapitishwa kabla Desemba. Na tutawatoa wote, Sauti Sol waende, King Kaka aende, kila mtu aende. Tuta raise, bro, a new generation. It has been done in other countries. We do not need them. If they can't listen to my message, they can go die, bro. Why do you think our wasanii, what is the main reason you think our wasanii wana kataa kukua part of the revolution? Pride and ego. Hawataki hii ni kitu wangefanya, inafanywa na comedian, bro. Yeah? And they understand that I'm the president of entertainment. I'm very influential, yeah? And they know I don't need them. And niliwambia leo, I'm Kenny, it's your last warning. You can post me speak. Bro, do you know how many people in Madare can sing better than BN? Do you know how many rappers? Kali kinafali tuweka kwa page yake during Odi, wanatua Odi what? Ordinary. They are better than Calligraph, bro. Wamefinyiliwa na hawa nini hawa wazee. Ntawaua, ntawazika, wakufe. They have, I'm nangoja Tuesday. Wakose kuja parliament. I will declare war on every one of them. Wanatuwaibisha kama country. Awainui flag yetu. Wamelala. Na wana leo nani ameenda hapo. Sanaipo itande kwa NTV. Anasema, me I'm singing good music. I don't care. She's complacent. And hii ndo message napatia every leading musician. From Sauti Sol to Calligraph to Otile to Nadia to all of them. I'm giving them the last warning. We will kill them. Because we have 46 million Kenyans. They are only 13. They are 12, not 13. It takes me a week. Bro, it takes me a week to declare them none and void. Hiyo kitu ambacho tulikuwa tunafanya on Tuesday, will it be a peaceful demonstration ama itakuwa nini specific? Itaenda vile itaenda. Lazima ipitishwe by all means necessary. Eh, wewe nikuulize, Kenya ndio ipande independence, ilikuwa peaceful? Wazungu wangetupatia tungechukua, walikataa kutupatia, tukaenda msituni. So Tuesday tunaenda peacefully. Wakitunyima watatuambia kwa nini wanataka kupush other countries, other cultures, other genres, other musicians more than our country. Nigeria wako na 90, wako na 85% local. Ghana wako na 75% local. Zimbabwe wako na 75% local. South Africa wako na 85% local. Canada wako na 95% local. Na Jaguar tunakuambia tunakuja Tuesday. Na wewe lazima upitishe hii. And Ali, it's very important to kuambie, I do not need BN. He's one person. I do not need Otile. I do not need Calligraph. They are single people. Eric Omondi, hauoni kama una risk maisha yako kwenda parliament peke yako? Ha? Hauoni kama una risk maisha yako kwenda parliament? Bro, Mandela kwa live. Kenyatta kwa live. Dedan Kimathi kwa live. Bro, tumedanganywa. The reason wameleta Otile hapa, the reason wameleta Fena hapa, the reason wameleta Nyashinski hapa is to ni wizi bro. It's conmanship. Wameleta fans wa Otile, fans wa Fena, but how hawange bro hawajawahi cut and raise. This is the first time Nyashinga Kenya na cut and raise. Jwe Likomondi amekata. And that has to be the continuous narrative. Tukiona billboard bro. Tukiona billboard bro. Na iko na mnaijama Tanzania. Diamond ni best yangu. Patia kuona picha ya Diamond kubwa kushinda picha ya Nadia. And I have my reasons. Juu, Nadia kienda Tanzania, bado picha ya Diamond ni kubwa. So what are we doing?
of all these artists ambao you know in Kenya hakuna msanii yote ameamua kushika mkono any hata mmoja hakuna msanii mmoja ameamua kushika mkono kwenye revolution sana ameshika mkono ni Uganda ni Chameleon zote Kenya unasikia wenye wanakuwa that's hypnosis hypnosis there because that's what we listen on the radio that's what we listen on TikTok hiyo ndio kwa TV kwa club kwa matatu yeah yeah ha baby ma valentine ya shisika ametoa ngoma bro unajua ametoa sana EP jana unajua ngoma noma sana meja na nadi ametoa ngoma sikia